Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 26, 27 na 24, anasema baraka ni hapo mtakapofanya, mtakaposikiliza na kufanya niwaagizayo, na laana ni pale mtakapokengeuka mkaiacha njia, msipofanya ninayowaambia. Ameelekeza 28, ameelekeza Kumbukumbu la Torati. Mkisikiliza baraka hizi zitawajia na kuwapata, msiposikiliza laana hizi zitawakujia na kuwapata. Hayo ukiwa unakemea laana yule toka. Maana tunaanza kusema toka laana na vunja laana. Mungu alichokitengeneza na kivunjaje? Maana kuna mafundisho yanaendelea sasa, ni kama yana ukweli ndani, na kuna vitu vinafunuliwa na wachungaji hatutaki kukaa chini kutafakari. Nilikuwa nawaambia leo hii, kama unasema navunja laana za baba mzee, unawajukuu mpaka sasa. Kama ulivunja laana za babu yako, kwa sababu kuna mambo hayajakaa sawa, ujue wao wajukuu wakikua wanaanza kuvunja laana zao. Maana mababu si kuendelea. Kama tunafikiri haya yanaendelea ni laana za mababu zetu, yakiendelea kwa watoto wetu, ujue na sisi tunao. Umeelewa? Yaani kama unavunja laana za mama huko hapa, ujue na wewe unazaa. Wakikua wanaanza vunja za kwako. Siku wanapoona mambo yameharibika, wanakutana mtu anasema hii ni kwa sababu ya baba yako, kwa sababu ya mama yako na nini, na yeye anaanza na vunja laana za mama. Ndio unasali mahali fulani msuru zinapigwa. Nyinyi mnapambana kwa vunja waliokufa wale mabafu. Siku ukifa na wewe tunaanza. Kama tunafikiri vile vizazi vinatangulia ndio vinatutesa, na nini mtaenda? Umeelewa? Tena unashangaa maskini, unavunja laana ya baba ambaye hakuelewa, hakuingia kanisani, hakuokoka, hakumjua Yesu, hakukaa kwenye semina kama hii, hakuelewa, mwingine hata shule hajaenda. Unakutana na mazingira magumu na changamoto za maskini, unaanza kufikiri yule mpagani wa zamani, yule mtu ambaye hakujua chochote ndiye aliyesababisha. Sasa wewe ambaye unaingia kanisani kitu ukifa na wewe tunakuanzishia. Sasa tunaanza hivi. Mjue mababu hawaishi. Kama unavunja za mababu hawaishi, tutavunjana vizazi na vizazi. Wamama hawaishi. Kama tunashindwa kuwajibika juu ya makosa ya kwetu, tunafikiri ni wale waliotangulia, tutavunja sana, tutafanya makongamano mno,